Zawadi ya kimanani kutulete ya Ramadan Kuja kwetu duniani ni kubwa lo ihsan Zawadi ya kimanani kutulete ya Ramadan Kuja kwetu duniani ni kubwa lo ihsan Basi nasi islam Tutafuteni aman Masahibul kiram Dani ya hii Ramadhan Basi nasi islam Tutafuteni aman Masahibul kiram Dani ya hii Ramadhan Khairi itatufinika Tukifuga Ramadhan Khairi itatufinika tukifunga Ramadhan Shahr al-sawm wal-ibada Najidu fi a'maluna al-ziyada Wa fi du'aina al-istijaba Shahr al-sawm sawm wal-ibada رب قد أنزلت إلينا لكي نفعل الخير فيها فيا أيها المؤمنون تحرق في خير شهر رمضان فنغاسك أجاك لا نكونها بل تمواك شطابيا kwamba maovu yote yamekusanywa tuache kuyaendea ndimi zetu tuzichunge mabaya kutamkia tuviepuke vilinge maovu yapotokea ndimi zetu tuzichunge Mabaya kutamkia Tuviepuke vilinge Maovu na potokea Shahru al-sawmu wal-ibada Najidu fi a'maluna al-ziyada Wafi du'aina al-istijaba Shahru al-sawmu sawmu wal-ibada The important things to us in this Ramadan to not break grass or read in Quran. Allah shall give us the better jaza, the better jaza. Mwezi wafunga na ibada, kwenye matendo twapata ziada. Na dua zetu zapata ijaba mwezi wafunga na ibada Shahru al-sawm wal-ibada Najidu fi a'maluna al-ziyada Wa fi du'aina al-istijaba Shahru al-sawm sawm wal-ibada